Lakini tunaambiwa hapa kwa mlima Kenya, ni lazima nyinyi wote viongozi ambaye mumechaguliwa munifuate mimi niwapeleke nitakotaka. Na mimi nimesema kama kiongozi wa mlima Kenya na kama kiongozi wa wabunge, hawa wabunge mimi sitanyamaza wakiteswa hapa mlima Kenya. Hawatateswa nikiwa mimi ndio kiongozi yao. Sitakubali wewe ukiwa kiongozi wa ngazi yeyote uambie huyu daktari Mweti na viongozi wengine ati wao ni Gakonia ama ni Komerera ama ni Kuda Agotome sababu amekataa kukufuata kwenda kwa dance usiku. Sitakubali hiyo mimi. Ukitaka kuunganisha watu wa mlima Kenya, tuunganishe tukiwa ndani ya serikali yetu ambayo tuliunda na William Ruto na Wakenya wengine wa aina zote, kabila zote, kutoka kona zote za Kenya, ili tufanikishe maendeleo ambayo tuliambia watu wetu. Nikuwa watu wameerokana tikuwa. Sasa nasikia sababu nimesema nikiwa Western, nimesema nikiwa Rift Valley, hatutaki siasa za kutugawanya kama watu wa mlima Kenya. Naambiwa ati ile ninasemea Western na Rift Valley nije nisemee hapa kwa mlima. Leo nilisema nimetoka Laikipia, iko mlima Kenya. Niko hapa Meru, iko mlima Kenya. Nitaenda Nyeri, iko mlima Kenya. Nitaenda Murang'a, iko mlima Kenya. Nitaenda kwetu Kiambu, iko mlima Kenya. Na nitaambia watu wetu tusikubali siasa za kututenganisha na Wakenya wengine. Watu wa Meru mnataka tutengane na Wakenya wengine? Mutakubali turudishwe kwa siasa za migawanyiko ya misingi ya ukabila? That is why I want to ask our leaders, those of us that have been bestowed with the high honor of serving in high offices in national leadership positions, from President William Ruto to myself as leader of majority in the National Assembly, the greatest honor the people of Kenya can bestow on us, even our speaker here, is to serve in a national office. When we are bestowed with that high honor, to hold a position of respect, to hold a position of honor in a national office, if we truly believe that we hold offices that bestow on you the role of being a symbol of national unity, seek to unite the people of Kenya, not the people of Mount Kenya. If I am leader of majority in the Republic of Kenya, I am not leader of majority in Mount Kenya alone. I should seek to unite the people of Mount Kenya and seek to unite the people of Kenya. Mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. Mimi huogopa Mwenyezi Mungu peke yake, ujimoto na umeme, sio binadamu hapa duniani. Mimi usifikiria ukitukana wabunge nitakwambia uache matusi. Nilisemea Rift Valley. Respect is earned. It is never demanded through coercion, blackmail or insults. You earn your respect. If I am a national leader, I must earn the respect of other leaders. I should never insult other leaders. Hata kama uko na ofisi kubwa namna gani, tumeona wakubwa wengi. Tuna rais aliyetuita sisi ni takataka na ghasia za siasa. Leo hii yeye sio rais. Heshima ndio kitu ya muhimu. Na ukiheshimu mheshimiwa Mweti, unaheshimu watu wa Imenti South. Ukimkosea heshima mheshimiwa Mweti, umuite Gakonia, unakosea watu wa Imenti South heshima. Kweli si kweli? Hiyo siasa ya watu kujificha na kabila zao na maeneo walikotoka, tuziache nyuma. Sisi tuangazie umoja wa taifa letu. Nguwa doamero. Mkuwa tatothi yugua. Mutakubali hawa viongozi watukanwe? Ndiyo nimeuliza tu, kwa heshima. Tafadhali, my brother. Respect other leaders. You will earn your respect.
Nasikia tukiambua tusiongee siasa ya 2032. Sisi kama viongozi wachanga, as youthful and young leaders, we are not focused on 2032. We want to focus on that which we promise the people of Kenya, delivering on the promises and the pledges we give to them. If you have your personal challenges, deal with them. But don't seek to use our community to blackmail either the president or the government of Kenya to fulfill your insatiable greed. We have no space, we have no time, we have no appetite. Jambo la pili ni kuwaomba ndugu zetu wa Mount Kenya. Don't allow your leaders kupanda mbegu ya kuwagawanya. We don't want a situation where other communities start feeling fidgeting because nyinyi ni wengi. Kwa hivyo nikimalizia nyinyi viongozi wetu, hasa wale tuko kiwango cha juu, let's be very careful what we say, where we say it, to whom we say it, and how we say it. Kwa sababu, ulimi ni kitu kidogo sana kwa mwili ya mtu, lakini inaweza kuleta madhara makubwa, makubwa sana. So we must be careful every time we speak, tuongee ile lugha ya kuleta watu pamoja.